Bwana, mambo vipi mwana kodi 255? Leo nimeenda kukuletea app 5 ambazo zitaweza kukusaidia wewe kuzitengeneza hela unapokuwa na tatizo lolote. Application hizi singeni kwako. Ikiwa umekutana nazo kwenye matangazo, tutaenda kuzijadili moja baada ya nyingine. Kuna umoja loan, kuna branch, kuna mkopo, kuna premium cash. So nitaenda kudadavua moja moja, strengths zake pamoja na matatizo yake. So hakikisha unakuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho. Utaweza kuingia kwenye Play Store, zeni tutaenda kukagua moja baada ya nyingine. Inakwambia unapata mkopo ndani ya masaa 24 na hii ni feature kama inavyoonekana hapo. So tunaenda kusoma comment za wadau au ambao wameenda kufanya review kwenye tayari na watumiaji wa application hii. So hakikisha kabla huja download application yoyote ambayo inakuwa ina umuhimu kwako, hakikisha unakuwa unachekia, unaangalia wenzako walichokicomment kulingana na hiyo application. So hii inakusaidia wewe. Mfano hapa walio comment ni zaidi ya watu 100,000. Hii ni application nyingine ambayo inaitwa Premium Cash, ambako hapa utakuwa unapata hadi zaidi ya 1,000,000 kwa muda mchache. Kingine utachoose account, kikubwa uwe na jina lako, namba za simu, zeni unapata pesa. So tuende tukachekie ni kweli walichokiandika au pamoja na matangazo yao. Unapoingia YouTube, unapoingia kwenye platform mbalimbali unakutana na matangazo yao. So tunaenda kufanya matangazo. Rate yao ni 4.2. Mmoja anasema ni nzuri, mwingine nao anaikubali, but ameeleza tatizo lake. Alipo apply mkopo wa kwanza, alipokuja ku apply mkopo wa pili ikawa imezingua. Zaidi ya watu 1,000 tayari wameshaweza kuipakua application hii na kuifanyia review. So mimi nitaenda kuchekia yule ambaye amepata tatizo kubwa, tatizo ni lipi, ili hata wewe utakapochukua application hii itakuweza kukusaidia na kujua wapi inakuwa inakwama. So baada ya kukagua, moja anakuambia it was the app I have verified. Verify but inakuwa inamzingua kwa wakati mwingine. So inakuwa difficult kwake. Mwingine anasema poor customer service, yani hawarespondi call zake anazowachekia kupitia WhatsApp. Na kuna loan application nyingine naenda kuidadavua. Siko kwa ajili ya kufanya advertisement, but ninaenda kuzichambua application moja baada ya nyingine. Kuna moja ambayo yani automatic weakness yake inaweza ikakukopesha ili hali wewe hujui kinachoendelea, mwisho wa siku unajikuta una tatizo kubwa. Na hiyo iongelea ni Mshiko app. Wanakuambia wanakukopesha hadi kiasi cha shilingi 100,000. Hapo utaweka namba zako za simu 24 hours, inakuwa iko open. Sitaongea kwa niaba yangu mimi, bali ninaenda kusoma maoni ya watumiaji wa application hii. So ninaenda kureview kumsaidia immediately alipokuwa na tatizo. But mwingine anasema don't install this application, yani usi-install application hii kwa sababu inakupa mkopo yani bila request yako, bila kurequest, ambako yeye aliweza kukopeshwa 45,000 bila yeye kujua, afu ikatakiwa arudishe 21,600 kila baada ya wiki kwa wiki 3, ambako yani kikubwa iliweza kumvunja moyo. So tutaenda kuchekia nyingine. Hii nyingine inaitwa Premium Cash. I think umeweza kuichekia na kuna branch. So ngeni kwako, tutaenda kuzijadili. Ziko fresh. Hii iko kwa ajili ya Tanzania, tutaenda kuchekia pamoja na East Africa nzima. Muonekano wake ni kama huu hapo, wanasema ni transparent. Rate yake ni 4.5. Hii kidogo iko vizuri na upige mwingi. So tunaenda kusoma comment za wadau kadhaa kama unavyoziona na kuopinia ili uweze kuzichekia fresh kabisa. So weakness na importance za hizi zinasaidia, but hakikisha unakuwa unazi review kabla hujainstall kwenye simu yako, ili usije ukapata tatizo lolote. Na kama utapata tatizo lolote, unaweza ukatuchekia. Sitoi mkopo bali na review application. Mfano kama hii hapa Nafaika Loans, wanakuambia hamna chochote cha ajabu humo, yani ni uongo. Yani kwanza amepigwa siku 30 bila chochote. Mwingine anasema
Hii application inaweza ikavuruga modi yako, but kulingana na maelezo yake ambao wameverify watu 342 ambao ina rate ya 4.3. Zaidi ya watu 100,000 wameweza kudownload application hii. Ni MB 3 tu.